Kitubangcho. Na Kitubangcho ndio mshikaji. Eh. Yale vile kule hapa kama hapa ndio ndio mshikaji hapa. Alikuwa hapa hapa ulikuwa. Ah. Huyo huyo alikuwa bote yeye huyo. Mbele kule. Naomba tutulie na bana, naomba tutulie kidogo. Chali vipi? Go back, go back, go back. Mana kisasa. Mana kesi. Mwanaume mwanamke. Boti ya boti ile. Mwanaume mwanamke. Mwanaume mwanaume. Bila sura kale kanta hiyo vitambero kule. Kama kawaida. Kama kawaida. Akija pale pale. Iko hapa, iko hapa. Ndio hili hapa. Hapa hapa hapa. Ah, sasa ule kama. Kama vipi kumfuate FC engine mmeweza? Anajua kuogelea akajitupa sasa. Anajua alikuwa anaogelea. Hata mimi nikamwona pale. Okay.